Karibu mtazamaji katika kipindi hiki ya siku ya leo. Ningependa kuwajulisha watoto ya kwamba changamoto iliyoko sahihi ya ugonjwa ya corona. Tuweze kama watoto tuoshe mikono kila saa na sabuni tu vizuri kama watoto, alafu tuepuke hii ugonjwa ya corona. Tuweze kuzingatia maagizo ya serikali. Tuoshe mikono vizuri, tutumie sanitizers, tuvae mask na tuepuke maneno ya kuenda nyumba kwa nyumba. Hasa tena watu wazima, ninawaambia hivyo tena. Mukae manyumbani kwenu hadi siku yenye hii ugonjwa itaisha. Na tunaomba Mungu tena pia atuwezeshe ili tuendelee na shughuli zetu kama kawaida. Watu wa Mungu, tuombe sana ili ugonjwa ipote na tuendelee na shughuli zetu kama kawaida. Na hebu Mungu awabariki. Asante. Kwa majina naitwa Lina Sa kutoka kanisa la Chesaro, district ya Oxford. Asante.